Zikiwa zimesalia siku chache za kuhesabu kabla uchaguzi mkuu wa Agosti 9, siasa za wadi ya Kaptembwa na Nakuru Magharibi mjini zimepamba moto. Kinyang'anyiro hiki kikiwa kimewavutia wawaniaji 16, kila mmoja wao anatia misuli joto. Wycliffe Ongera Maroko, almaarufu 1GB, huko akipeperusha bendera ya chama cha UPF, anasema ako na imani kuwa atamboga mwakilishi wadi wa Kaptembwa, Peter Mwamba Kajwang, ambaye anatawala sasa hivi, huku pia akitetea kiti chake kwa chama cha ODM ndani ya Azimio la Umoja. Upande mwingine, mfanyabiashara George Okoth anasema ako gangari kama mwaniaji huru na ngarambe ya wakilishi wadi wa Kaptembwa atacheza mpaka afunge goli tarehe 9 Agosti. Ningependa kuomba kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 muamke asubuhi mpigie Raila Amolo Odinga kura. Mimi naomba mheshimiwa Arama Kaptembwa, watu wapi kura tafadhali? Basi naomba mnipigie kwa tarehe 9 mwezi wa 8. Abraham Birundu anasema yeye ndiye anatosha akiwa na tiketi ya chama cha Jubilee. Tukaenda hapo, watu wakacheza timu mbalimbali, kila mtu akapewa tiketi ya kwenda kucheza final. Mheshimiwa wetu hapa Jojo Kota ananipinga, ako sawa, lakini alipata injury. Utasapeleka mtu wa injury acheze final? Wezi pereka mtu akuna injari ya jeza faino. Na muamba na uzuri, tumekuweka namba 12. Namba 12 niyo nilisa? Nilisaamu. Tunakuweka hapa tungoje. Yunudu anajeza namba 9, namba 9 ni ya kusiko. Ukieta kwa hiyo kamba ni ukatu ya mwisho. Ukiona mahali namba 9 hiko? Uyo ni virudu, namba 9 ni ya kusiko. Iyo kitu nitatingisa mapema na niwaletea hapa. Robert Maeri amejitokeza pia kwa ahadi teletele akiwa ndani ya chama cha Mbas kinachoongozwa na gavana wa Meru Bwana Kiraito Murungi. Hiyo mpira mmesikia Virulu anasema ya jezi. Mimi ndo najaza mpira. Na nyinyi mnajua niko na timu zote sana kwa West kwa mpira. Si mnaniona kwa kiwanja hapo? Hapa kwa kaunti iko vitu mingi. Si mnaona kazi akina mama wanajua kazi kwa kaunti? Tunaona akina mama wengi ni wale ambao si wanaruhusu wanafagia pale kwa kaunti. Na mimi nimejua vile ndaunlock mpate hiyo kazi na ile pasari yenye inakuja ya MCA ambayo ipeanawi. Mimi ikikuja si mimi nitapeana 1500 nitakuwa juu kidogo. Manoti TV inaelekeza macho yake yote kwa kidumbe dumbe hiki ndani ya wadi ya Kaptembwa yenye wapiga kura zaidi ya 1030. Mwaka huu kutoka Kaptembwa, jina langu ni Abel Makori.